siasa za udanganyifu Kenya zimeisha, kwamba sisi ni timu moja ambayo hawezi kubanduka. Na mimi ni mchezaji wa timu, na nikiwa kwa timu hiyo nataka niwahakikishe msifadhaike na jambo lolote. Nia yetu ni kuhakikisha vijana wanapata kazi. Nakumbuka Jubilee alisema watabuni nafasi za kazi 1500 kila mwaka. Alafu akasema wao ni digital, sisi tulikuwa analog. Badala ya kwenda digital wanaleta wheelbarrow. Sasa wheelbarrow na digital zinafanana kweli? Sisi nasema mkitupatia imani yenu na Mungu awaongoze na tuongoze, tutafanya kazi masaa 24, tutafutie vijana wetu nafasi za kazi. Yaani tutafanya shift tatu. Shift ya saa moja mpaka saa mbili mpaka saa kumi, na nyingine mpaka saa mbili usiku na ile ingine ya usiku, ndio vijana wapate kazi. Hii na maana zaidi. Tutahakikisha wazazi hawatasumbuliwa na karo, kwa sababu watoto wa kutoka form 1 mpaka form 4 watasomeshwa na oka. Tunaelewana? Mnauliza tutakutoa hiyo pesa wapi? Wale wafidhuli wameziiba hizo pesa na kuwaleteeni kama handout. Wao hiyo pesa ndio tutatumia kusomesha watoto wetu. Mimi niko mstari wa mbele kuunganisha nchi yetu pamoja na wenzetu hawa. Kama alivyosema ndugu Weta na Cyrus Jirongo, bado wengi watajiunga na sisi. Sisi hapana waenda wazimu. Sisi nataka kuokoa Kenya hii. Vitu vichenjanga. Ama mwasemaje? Na wakicheza tutaenda mundu kumundu. Ama namna gani? Kwa hivyo mimi nipatieni wiper basi kidogo. Mimi ni wenu si wenu. Kalonzo ni wenu si wenu. Musalia ni wenu si wenu. Msifadhaike, sisi tutaketi, tutakubaliana. Yule atakuwa wa kwanza ndiye atakuwa team leader, lakini itakuwa ni team. Kama hujaona Kenya ikiongozwa na team utashangaa. Ili wananchi hawa sio hatuna nia ya mamlaka. Shida yetu ni kukomesha umasikini na ufisadi. Yaani Wakenya wamechoka. Sema tumechoka. Eh jamaa, tumewasaidia wengine na wachoki, na sisi wananchi wanasema tumechoka. Si mnakumbuka tulikuja ukasema punda amechoka? Kusema kweli Wakenya wamechoka na wafisadi na wafiduli na wazungumza urongo, watu hawana imani. Swali la mwisho, unaweza kuamini nani? Watu wa Wilbaro ama Musalia na Kalonzo na Gideon na Jirongo? Ama ni oka? Wangapi wanasema tunaamini oka?